Tuko round 2 guys. Tuko round 2 guys. Members. Kujitibu vibaya sana. We are in the same place. The same position. Who's the winner? Ngene tu sisi tukikula. Last week. Ugali part 1 ilikuwa ni chips kuku. Ugali hiyo. Round 2. Nya. Buz. Ima kuja kutonga. Bana muniache, muniache bana, muniache. Round 1 the winner is Juma. Muniache, muniache. So round 2. Ugali hiyo. Round 2 mwezi niache Juma. Si ndio? Ugali ugali hiyo. Yote. Eh. Mwezi ni acha nyuma. Na mwata fadhali ushini let down. Juma na niku let down. Nani? Nani? Juma wawili. Ndiyo kombeta. Yee. Asa round hii mina mwa. Waa. Waa. Mimi napelekana na uji jamaa. Mimi napelekana na mwa. Nachomo. Walaka isongi. Nachomo, nachomo. ¿Qué es eso? Bye. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Cheki, mwenye tuli kamata. Hapa kuna kabila yote, yote. Tula kamata. Ule ni mafuzi. Inaitua kamata. Inaitua kamata kamata satani. Mugofanyo. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso?
Muzika saa kumi. Unajua, siku ile ule jamaa. Ndio mjue, YouTube imeanza pisha. Inalete do. Moha amamua hivyo sasa. Mwa TV imeamua. Anasema every week nasema. Imeamua kufanya. Jana wetu. Every week. Last week ilikuwa ni chips kuku na soda maji hapo. Now we are eating ugali. Zima. Ugali mbuzi. Mbuzi huu. Ugali zongo. Kuna ugali hapa mdomo inafanya tu. Kama kisharbo vile kwa ugali. Kama mmoja kwenye mnyama. Hata na nisi kuila kidogo ndio hakuwa naongea. Na ugali maka, ugali maka. Sasa tukukula tu. Kukula. Ndio kwa smart. Lazima ndio si ndio. Ndio ni fupa sikule roda. Kama kuonea. Eh, kama nampea fupa. Na ona kapilipiti kapi kana peleka. Unta mego sana mega pilipiti. Aka pilipili aka kupeleke vizuri. Unajua ni sisi tumepika professional. Eh, baba yao. Baba yao leo alikuwa anapumzika. Eh, buhana. Leo ni mwanja ameingia jikoni. Next week inshallah. Hey, maajabu. Si ni samaki. Kaplania. Ni zile samaki. Samaki. Next week inshallah. Samaki. Leo tutaprepare mapema. Sopa leo ni mwali. Nini? Nini? Tabu ya hii. Na vile nyama imeiva. Tu afadhalini, tafadhalini. Hiyo zima niishi. Mungu yendi hata. Cheki. Unajua? Unajua kuna kipi anafanya wewe? Uko yendi. Wewe ambisha shiba kitamu sana. Unajua hii ndio mgala anapiga rapi. Tafaka lisipanikiane. Wewe usipanikiane. Ube sisi tunaongea yeye anakula. Usipanikiane. Eh, mimi ndio nimepiga yote. Ah, tafadhali bwana. Alio, fanya hapa hivi tukate. Hapana, ugali umeisha. Wengine wao wana wanafuata Jumanne. Yako na mimi. Leo nakuanga na raha. Lakini katasikia njaa katakupiga hiyo. Wow. Okay. Mimi na tunakuibia. Wewe tunakuibia. Hii yetu si yeye. Hapa kuna watu wananyanyasa. Tumekaa. Mwana wangu sisi tunasafisha huku kando kwanza. Tafadhali. Wow. Da. Na yo se kule pole pole. Mbona kwa sababu nataka nishuhini ndi mpiki. Tafadhali usini nyanyazo. Kule tu vizuri. Ya naruti. Manoto na jibuanda. Nani wa? Ukia. Ukia wezi sema. Wabaya. Hata mwezi nita. Kama mfunguo mlango na ukaenda. Subana ina nyama. Amjali kita. Da. Ya jamaa. Ya maliza ile hata uko huko. Ama anaeka akiba. Lakini udani ujanja anaeka akiba. Badali unga. Akiwa mzee tumemfuta. Mzee ametuchezea bora. Mimi mbela. Tumemfuta, tumemfuta. Ni nyama iko kubwa. Iko sawa. Baba anaeka nyingi. Nyingi ndio. Sama mwanaka mungu. Hii kuna taka zani, ani kusikuwa na mkupa.
Kitu kila? Classic. Kuambia mwenye anasisha hii channel. Hii mambo ya kumuza. Ya kukula? Ha, alifanya vizuri sana. Mwa? Mamba kukula tu. Acha nikule sasa. Kuna jua nilikuwa naongea mimi atana nikaleka vibaya. Acha niinamie. Umaliza. Omugala. Gonga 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 gonga. Busy. Yo da. Hmm? Ni fue camisa. Ni fue camisa. Más de ugali, sí, por lo menos, ¿tú más? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Kuna uda pale para zetu. Para mastare. Nyama ni kubwa lakini kuikula. Nasoma video. Hiyo ndio nataka hiyo. Unamle ali basi. Hebu tuonje kwa kamera. Yo nyama. Check yo nyama. Mani aquí. Ina pa chini kumuja tu nyama. Ah. Ikabidi mkule kwa macho. Who's full? Umetandazwa. Na ugali mlima. Ya naogelea. Ngala ananipelea. Ah, ya kuli bana. Tafadhali. Usitoe kwa video. Ingia ndani. Ingia ndani, ingia ndani. Ngala na nia video mbele. Tafadhali. Mama maliza vitu bana. Ni nini mgala? Alida. Tuya kidogo. Alida de kunywa ta supu. Woi. Tari ananidanganya. Audia amniache nyuma. Sasa basi tuisha maliza. Ngo mara gari nyuma. Ngo mara gari sasa nyuma. Udame nyuma. Umemaliza. Tumea. Bado hujamaliza kula. Tumemaliza. Tunakaribia. Ona, ona, ona. Tuma video. Tuma ona. Hafu kunywa maji. Hafu kunywa maji. Lolo. Lolo kwa wapi? Pani gani Lolo? Wapi wapi Lolo? Naomba tu na njia bila tu. Kadi Lolo. Lolo. Wapi? Utajua juu. Tumeamua raundi. This round hapa ndio ikulu, this round. Ikulu ni basement. Mali pa kuchinjio. Una fan in private place. Neta. Lo que pasa ahí ve a todo el cima. Mira, mira. ¿Qué tal? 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 Cao, pues es. Un galo, un galo, un galo. Le ha llevado a fitina. Guato a bombear.
Nini? Sisi. Sisi hivi. Sisi atuko huko. Angalia hivi, angalia kama ya kuna kutu wakia. Ali. Ah! Ah! Kuna homa tayari. Hiyo ni ladha. Ladha, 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 ladha. Ladha ya pilipili. Unajizungisha kwanza hiyo supu. Afu unaikunywa. Unaibariki. Sio ikunywe iishe. Tuongirwa. Tuongirwa na. Cheki nyama. Nyama. Wala ushakunywa maji. Kuna maji tumbo inajaa. Maji ni ya mwisho. Ndio jumbe. Mimi leo ndo baba yao. Uda nini sasa? Uda ndani ya mpea, ndani ya mpea, ndani ya mpea. Timu kutinya. Ya nyama. Uda. Hatumwaji uda. Uda wetu shika. Ndio. Nakula ndio hiyo. Ndio atakula hiyo. Unajua ameshia watoto. Mjanja sana. Ana leo mimi ndio ni kwa last. Matoka nini? Ah, baba, sasa siwezi najua ndani kwa nini. Ah! Tuamaliza maji yake. Ah, hapo umeweza uda. We! Ali. Hapo mweza utaona. Finish. Lora, nari tu kamera kwa hakuita hivi. Ndiyo, ndiyo kwa. Kwa mwaya mwaya zina kwa kwa. Ndiyo kwa kamera. Ndiyo kwa kamera. Hii ndo ugali ilikuwa hapa. Umeisha wote. Umeisha maliza yote. Kuja episode 3. Hii ni episode 2. Ujui ni nini? Episode 3, ujui ni nini? Ujui ni nini itakuwa. Mbaya sana. Ni siri yetu, ni siri yetu. Siri yetu. Naichafua. Ugali ilikuwa mrima. Imeisha. Kuisha yote. Up next. Wow, up. Kwa mishilo paka hata ujilewe.